Wasanii, tunataka manze kupatia chance ya kukua kwa The Uncut Hip Hop Award Cypher. Itakuwa ina happeni December manze. Tunataka manze you bring your A game, 16 bars moja mbaya, moja mbaya. Twende kazi. Jo, I'm sure the command ya kishota li biski do. Kama ule final hata kuenda concert ya Hess, you'll miss kupik tiko. Weza majuna kudu squeeze ni tiki, kuna nyesha mfuwa tiski, pump na stone. Honi sit up so kitaka tufanya collab, but those against we know. Gege toni ngoma si skizi, I love not unless kuna shinski. Wakati nali sauti sauti ni otile brown calligraph jones. Yezi attend event, wameleta whiskey, ngong ni takuwa biski do. Hapa tuko ndit ni locked, hatu wa kitu snitch, hati tunoza bangi tulitua gizu ki bitch. Na kati ya ko, ampia jaje sutachimpa tana. Kwa kwa prison kama El Chapo. Jukenyo kitaka job, unapewa ndo ya maji na brush, unapewa kwanza Osha Joe. Uncut Hip Hop Challenge Chester, meleta CV kwa sweet ziko drop. Chukua simu piga polisi, wampie kuna shop shifting. All day pia with this happening right now, CBT to all the store. Not unless when infamme kama DJ Joe. Don't try mixing java shada donze na whiskey shot. Tupatane boots folk talk, penye kuna make beat. Nataka kuingia beast mode kama Beastie Boys. Usisahau kuleta kidungi visumbili, two pairs of ghosts. Na sweet za kukata tufia day ni kikunyo kill this thought. Niko na akili agility, that means ability to speed this word quickly easily. Ukijueka kukeep up, you'll be feeling dizzy like I'm twisting your limit. Kidini for 10 security, jazipata fingerprints wakichunguza mwile city bonk.